Ni kweli kwamba creative industry iko saturated, kwamba kuna madesigner wengi sana, kuna artist wengi, kuna filmmaker, kuna content creator wengi kiasi kwamba nafasi au competition ni kubwa kiasi hicho. Nataka tuzungumze kuhusiana na swala hilo. Pengine unaweza kuwa unajiuliza kutaka kuingia kwenye industry, au umeingia lakini unaona kama industry iko saturated. Kuna ukweli wote juu ya hilo? Naitwa Joel Nanauka, creative designer. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii, usahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kila ninapo-upload video uwe unapewa taarifa na kuja kujifunza masuala yote yanayohusiana na creative design, filmmaking pamoja na teknolojia. By the way, ni swala ambalo unaweza kuwa unajiuliza kwamba je, ni maamuzi sahihi mimi kuingia kwenye creative designer ukiachilia mbali passion na opportunities zingine zilizopo? Je, nitakuwa nimeamua na kufanya maamuzi sahihi mimi kuingia huku? Of course, ndio, utakuwa umefanya maamuzi sahihi, na ukweli ni kwamba industry haiko saturated. Nitakupa hoja za msingi kama 3 ambazo unaweza wewe mwenyewe ukarealize ni kwa kiasi gani unayo sababu ya kila aina kuweza kuingia kwenye industry ya creative ili uweze kuenjoy keki ambayo inapatikana katika industry hii. Hoja ya kwanza ni kwamba hata kama ingekuwa kweli industry iko saturated na kuna watu wengi zaidi na kuna competition kubwa, je, ungeweza kuacha kufanya kile kitu ambacho unakipenda, kitu ambacho uko passionate katika ukifanya? Of course not. Kila mtu anapenda afanye kitu anachokipenda kwenye maisha na bado kiweze kumpa kipato na aweze kuenjoy life na kufanya kile kitu ambacho moyo wake unaridhika na anafurahia. Kwa hiyo kwa namna yote ile ni kwamba it's not true, na lazima utengeneze mindset. Mindset ndio kitu ambacho kinabidi kukulead. Mbali na kwamba tunasema sasa hizi kuna changamoto kubwa ya ajira, opportunities za kazi zimekuwa chache kuliko na watu wanaozihitaji, lakini haina maana kwamba watu hawapati kazi. Watu kila siku wanaajiriwa na wanaingia kwenye system, wanaendelea kutengeneza maisha na kufanya zile kazi ambazo ni za ndoto zao. Kwa hiyo mindset ndio kitu cha kwanza. Hata kama ingekuwa kweli industry iko saturated, huwezi kuacha kutafuta kazi, huwezi kuacha kukisomea au kufanya kile kitu ambacho unakipenda. Kwa lazima uweze kukiangaikia na kufanya kile kitu ambacho unakipenda ili uweze kuenjoy maisha. Kitu kingine zaidi au hoja ya pili kuhusiana na ukweli wa industry ya creative kuwa saturated au hapana ni kuhusiana na issue ya uniqueness. Kila mtu ana utofauti, ana unique wake alionao katika industry. So haijalishi hata kama kuna mamilioni ya watu, wewe utakuwa considered tu kama mmoja wa watu, na kuna client watakuhire na watakuprefer zaidi wewe kuliko madesigner wengine. Ulishawahi kuona kampuni au taasisi imeajiri watu lakini kuna baadhi ya kazi wana outsource kwa watu wengine waweze kufanya? Mtu ana designer wake ambaye anafanya naye kila project, lakini kuna project nyingine unaona kabisa ana outsource au kukupa wewe priority kuliko mtu ambaye amekuwa akifanya naye kazi kwa muda mrefu. Uniqueness uliyokuwa nayo ndio kitu pekee ambacho pia kinaweza kukupa nguvu ya kuona kabisa kwamba industry sio saturated hata kama kuna watu wengi ambao wanafanya masuala ya creative. Kwa hiyo kila mtu ana uniqueness. Ukiendelea kuplay na kutengeneza utofauti kila siku kwenye kazi unazozifanya, industry wala haiwezi kuwa saturated. Utapata kazi, utafanya kazi na utaendelea kuenjoy industry ya creative kwa sababu ya uniqueness ulionayo. Mimi binafsi, namna ninavyofundisha, namna ninavyoeleza kitu kwa urahisi na kufanya wewe uelewe, sifanani na mtu yoyote yule. So kila mtu atakuja kwenye channel yangu atatazama na ataona kwamba this guy is unique, ana vitu vya tofauti. Likewise hata wewe, vitu ambavyo unavyo wewe mimi siwezi kuwa navyo, na wewe unaweza kuvideliver kwa kiwango kikubwa zaidi na watu wakajifunza na kuenjoy zaidi kuliko wangetumia au kujifunza kutoka kwa mtu mwingine au kuhaya mtu mwingine aweze kufanya kazi fulani. Kwa hiyo kila mtu ni creative na kila mtu ana uniqueness zake ambazo anazo na haziwezi kuwa replaced by anyone. Hoja 3 ni statistics. Of course, data ziko wazi na zinaonyesha kwamba idadi ya madesigner, tena kwa nchi ambazo data zao ziko wazi exactly kama nchi kama US, takriban miaka 3 au 4 nyuma nilishawahi kusoma ripoti moja kwenye watu ambao Marekani na zaidi ya watu milioni 334 au 35 wanaenda na laki kadhaa, lakini idadi ya designers ambao wanapatikana kwenye hiyo nchi hawazidi 2%. Ni 2.1 kama sikosea. Hata kama sasa watakao wameongezeka, hata 3% unaweza kuwa hawajafika. Je, kwenye population ya watu zaidi ya milioni 300 kuwepo kwa designer 2%, do you think ni wengi? No.
Kwa hiyo idadi ya designers na watu walioko kwenye creative industry ni ndogo sana, ni chache ukilinganisha na watu ambao wanahitaji service. So hata kwa nchi yetu pia, hata nchi zingine, unaweza kuona dunia ina zaidi ya watu bilioni 7. So do you think kwamba ndani ya watu bilioni 7 madesigner ni wengi? Kitu ambacho hakiwezekani na sio kweli. Kwa hiyo you have to ujipe hope na kuona kwamba uko katika industry sahihi, unataka kuingia katika industry sahihi, au unafanya kazi katika industry ambayo ni sahihi, na unaweza kutengeneza mkate wako wa kila siku na kuendelea kuenjoy maisha na kuweza pia kufanikiwa zaidi, kutengeneza mamilioni ya pesa, kwa sababu hii ni industry ambayo ni unique, inakuhitaji kwenye kila business, kwenye kila branding au promotion yoyote designer anahitajika. Kwa hiyo opportunity ni kubwa, unaweza kutengeneza kipato chako wewe kupitia hiyo opportunity na ukaweza kuenjoy maisha kwenye hii creative industry. Kwa hiyo kama unataka kuanza creative, kama umeanza creative au uko kwenye creative na kuna wakati unahisi kukata tamaa na kuona kwamba labda industry iko saturated, no, bado kuna nafasi kubwa. Tena hasa kwa nchi yetu, watu wanaofanya masuala ya creative sio wengi kiasi hicho, na uhitaji wa watu ni mkubwa sana. Ndio maana unaweza kaona hata katika channel yangu nimekuwa nikipost variety of things, vitu ambavyo probably sikutakiwa hata kuvipost, kutakiwa kuwe na watu wengine specific zaidi, lakini najaribu kutanua wigo wa kuweza kufundisha vitu vingi zaidi, ili at least tuweze kuwafeed watu wengi kulingana na uhaba wa watu wanaotengeneza content. So unaweza kaona namna gani ambavyo opportunity ni kubwa kwenye creative industry, na unaweza kaitumia opportunity kuweza kutengeneza pesa au kutengeneza content mbalimbali ambazo zitakufikisha sehemu fulani ambapo wewe unahitaji kufika. Kikubwa pull up, anza kufanya, tengeneza content. Kama ni design, anza kujifunza ili uweze kuanza kutengeneza content ambazo zitakufikisha pale ambapo unataka kama designer. Niliona leo tuweze kushare kitu kama hicho ambacho nimeona watu wengi wanakuwa wanajiuliza, na nimekuwa nikipokea maswali kadhaa kuhusiana na topic hii. So subscribe na bonyeza alama ya kengele, share na mtu yeyote ambao unaamini anahitaji kujifunza, lakini pia tembelea kwenye ukurasa wangu wa Instagram Joel Media Group, lakini pia kuna website yetu hapo chini joelmediaeducation.com, unaweza kujifunza mambo mbalimbali yanayohusiana na creative. Bonyeza hiyo linki, nenda ka scroll kaangalie, kuna 100 of courses ambazo tunafundisha kuhusiana na masuala ya creative. Sina la ziada, see you next time.